kujua sauti ya Mungu na kung'ang'ania tabia zake Mungu ziingie ndani yako ni jambo linalotosheleza. Huwezi kusema unampenda Mungu wakati unakataa tabia za Mungu. Labda nitolee mfano mmoja. Kwenye maisha tunayokuwa tunaishi, tuna majina ya kiukoo. Kwenye familia tuna watoto wenye majina tofauti tofauti, lakini tunaangalia jina la asili. Tukiona jina la asili linafanana, tunasema huyu pia ni mwanafamilia, hata kama majina yao yanatofautiana. Tunaangalia jina la asili. Sasa Yesu akikuokoa, haumtumii Yesu kama Yesu, unaanza kuambukizwa tabia ambazo ni asili ya Yesu. Sasa watu wengi hawataki kuwa na asili ya Yesu. Sasa hebu ona kitu cha ajabu. Yusufu ni mtoto mdogo sana. Pale nyuma tumesema ya kwamba alikuwa na miaka 17. Lakini ona hekima aliyokuwa nayo Yusufu. Ana miaka 17. Unaweza kujiuliza una miaka mingapi? Ana miaka 17. Maana kwa umri wa Watanzania tungesema hajawa mtu mzima. Kwa sababu mtu mzima ana miaka 18 kwa Watanzania. Maana kabla hajawa mtu mzima, Yusufu alikuwa na akili ya kiutu uzima. Ndipo anachofanyaga Mungu. Yaani kabla hujawa mtu mzima, anakufanya uwe mtu mzima. Kwa nini Yusufu alianza kumshangaza ni Farao katika kitabu cha Kutoka 35-31? Kwa sababu tabia ya watu wazima na tabia nyingine ambayo sio ya kawaida ilikuwepo ndani ya Yusufu. Yusufu hakutambulishwa kwa kumpokea Yesu, alitambulishwa kwa kuwa na tabia za Yesu ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka maisha yenye matokeo, itafute asili ya hicho kitu. 17. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana naliwasikia wakisema, twendeni Dotani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dotani. Yule mtu anasema hivi, akasema wametoka hapa. Tunawaulizia ndugu zako, ndio naulizia ndugu zako. Akasema wametoka hapa. Nilikuwa nasikia wanasema inaonekana wameenda Dotani. Kwa tunapokuwa tunapanga mipango yetu kwenye maisha, kuna watu wanatufuatilia katika hili. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kila sauti inayosema, iwe kwa kunong'ona, kwa kuhema, ina maana duniani. Ukienda kwa mgonjwa ambaye alikuwa amezidiwa, hata kama anashindwa kuongea, wanakuja kuangalia kama sauti, yaani pumzi inatoka. Mgonjwa ambaye alikuwa anashindwa kuongea, wanaanza kuuliza vipi leo ameanza kuongea, kwa sababu kila sauti ina maana. Sauti yoyote ile ina maana ya uzima kama ni asili ya Mungu. Na sauti hiyo hiyo inaweza kuwa ina maana ya mateso kama haitoki kwa Mungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba shetani ni kama simba anayezunguka huku na huku akitafuta mpapeni ameze. Kama shetani huwa anaunguruma, manake huwa anatumia sauti. Sasa huyu mtu akasema wametoka hapa. Jambo la kwanza, manake alikuwa anawafuatilia kimya wenyewe hawajui. Baada ya hapo, maana aliwasikia wakisema, yaani wao wenyewe aliwasikia wakisema. Wakisemaje sasa? Twendeni Dotani. Kwa unapokuwa unajadili, iwe na ndugu yako na rafiki yako, kuna watu huwa wanasikiliza. Unaweza kusema watu wa namna gani wanaweza wasiwepo eneo lako. Ndio maana hakuna mtu ambaye anaweza akakuangamiza kama hana taarifa zako. Hata majambazi wanatafuta taarifa zako, then wanataarifiana ili waweze kukuvamia. Hata shetani lazima atafute taarifa zako. Ndio maana miongoni mwa siri ambayo Mungu anatupatia ni kutunza taarifa zetu. Ukitaka kujua nguvu iliyoko ndani ya taarifa, poteza kitambulisho cha taifa. Poteza utambulisho wako, yaani poteza taarifa zako. Kitu kinachoumiza na kuharibu watu wengi
na kuumiza ni pale ambapo tunapoteza taarifa zetu katika ulimwengu wa roho kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa kitu ambacho Yesu alikifanya, hakupoteza taarifa zake. Yesu hakupoteza taarifa zake. Walipokuwa wanamtega, walikuwa wanamtega waone anazungumzaje, lakini alihakikisha taarifa zake hazipotei. Yesu alikuwa anafundisha, alikuwa hapotezi taarifa zake. Watu ambao waelewe hapa, wanajua Yesu alikuwa anapoteza taarifa zake. No, Yesu toka ameanza kazi hajawahi kupoteza taarifa yake hata moja. Alikuwa anatangaza injili ya Yesu Kristo. Ndio maana sisi kwenye maisha yetu imetupasa kujua ya kwamba tukishabeba kusudi la Mungu, tumeokolewa katika Yesu, tusipoteze taarifa. Yaani kwa lugha nyepesi hivi, nikisema kuhusu kupoteza taarifa, kuna mambo ambayo unatakiwa kuyajua, sio kuwajulisha. Ndio maana adui anapokuja, kwa mfano tuchukulie mfano hawa watu wa kawaida katika maisha ya kawaida. Kwa mfano mbea anapokuja ili aweze kutengeneza au kuumba jambo lionekane baya zaidi, anachofanya nini? Anatafuta taarifa zake au taarifa zake. Usipompa taarifa, hana cha kusema, labda atengeneze uongo mwingine. Ndio maana Yesu kilichokuwa kinamshindia ni kitu gani? Alikuwa anafanya kitu kimoja. Alikuwa hatoi taarifa zake. Alikuwa anatoa taarifa za nani? Za Mungu, ambazo Biblia inasema ya kwamba hazichunguziki. Kwa kila walipokuwa wanatafuta kumuua, taarifa za Yesu hawana za kumuua. Wana taarifa za nani? Za Mungu. Sisi tukisimama kwenye madhabahu tunatoa taarifa zetu, na taarifa zetu haziwezi kutoa msaada kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mstari wa 17. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Donati. Yusufu aliwafuata ndugu zake, akawakuta wapi? Donati. Tusikilize kwa makini. Yusufu alipokuwa anawafuata hao ndugu zake, ilikuwa ni tabia ambayo alikuwa ameambiwa, tumeanza kule mwanzoni, na baba yake kwamba kawaangalie ndugu zako kama hawajambo, lakini jambo la pili, na zile kondoo kama ziko salama. Kwani wameki kitu moja, watumishi wa Mungu, kuna tofauti kati ya neno hawajambo na usalama wa mifugo. Ndio maana Yakobo hakumwambia Yusufu akaangalie kama kondoo hazijambo, alisema kama watu wapendi hawajambo. Sasa hapo kitu gani kinatofautisha? Kuna tofauti kubwa kati ya thamani ya mwanadamu na thamani ya mnyama. Ndio maana watu wasema sufuria anakula, ina neno lake. Kisu ki, mtu ana. Sasa kama mtu ana, kisu kina, maana kuna tofauti kati ya mtu na kisu. Sasa Biblia inasema hivi, huyu mtu alikuwa ni wajabu sana Yakobo. Huyu kweli alikuwa ni mzazi bora. Akajua namna ya kutofautisha. Namna ya kutofautisha mtu na vitu. Hapa akaanza kusema ya kwamba basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Donati, akawakuta. Sasa fikiria, kule kuna mifugo, kuna ndugu zake, lakini vile inasema kwamba akawakuta. Manake watu walikuwa ni wafugi kuliko mifugo kama tunasema. Kule na wakamwona toka mbali. Hapo tunaendelea sasa, kama tuende sawa. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Yaani wakamwona toka mbali kwamba Yusufu yule pale anakuja. Kabla ya yote wakaweka shauri la kumuua. Nisikilizeni watumishi wa Mungu. Kama unataka kufika mbali kupitia ulimwengu tunayemwabudu Yesu Kristo aliyekufa msalabani akamwaga damu, akapigwa taji ya miiba kichwani. Biblia inasema hivi, walipomuona kutoka mbali wakafanya shauri kumuua.
kinachofuata ili twende sawa. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Yaani wamepanga kumuua, bali kwa mbali hao wakasemezana kwamba yule bwana wa ndoto anakuja. Sasa fikiria hichi kitu. Miongoni mwa hatari kubwa ambayo wanadamu wanaifanya duniani, wanaamini wanawaziwa mbele, wanaamini wanathaminiwa, wanaamini wanaheshimiwa. Ni hivi, dunia sasa hivi ukienda mahali popote, Marekani, Dubai, si wapi, Ulaya, dunia inapambana watu wasomee kuteka akili za watu. Basi watu tunasomea kuteka akili za watu, walimu tunasomea kuteka akili za wanafunzi, manesi wanasomea kuteka akili za wagonjwa, kila mtu anasomea kuteka akili za watu. Unapokuwa unaishi duniani, kama una malengo ya kufika mbali katika Yesu, lazima ujue ya kwamba tuko wengi ambao tumesomea kuteka akili zako. Mfanyabiashara anasomea kuteka akili za wateja. Mteja anasomea akili namna ya kupata kile anachokitaka. Kwa dunia inasomea. Yaani ukiwaona viongozi wakubwa duniani, wa dunia, si mashirika mbalimbali, wamesomea namna ya kuteka akili za watu. Mtu pekee ambaye hawezi akatekwa ni mwenye Yesu wa kweli, mwenye akili asili ya Mungu. Kwa sababu, kwa nini nasema hivi? Ambaye hakutekwa na watu mafarisayo, wasomi, masadukayo, ni Yesu pekee yake. Kwa asili ya Yesu ikiingia ndani ya mtu, haitekwi na mtu, haitekwi na kitu. Bwana sifiwe sana. Maana nakualika katika jina la Yesu uwe na asili ya Mungu. Hata nitolee mfano. Mimi nilipokuwa mwaka wa 3, profesa wetu sisi alikuwa anatufundisha, akatuita siku moja ghorofani juu, akatuambia hivi, mnapofundisha wanafunzi ili wawapende, ili wawaone mnajua, hata kama mjui, fanyeni 1, 2, 3. Anatufundisha namna ya kuteka akili za wanafunzi. Nataka niende sana. Miaka hii maendeleo yanaongezeka, ufahamu unaongezeka. Kitakachopambaniwa sana ni kuteka akili, kwa sababu thamani ya mtu ni akili. Yaani mimi nikisha kuteka akili, thamani yako hauioni. Unaona muda mwingine unasisitizwa waacha matumizi ya ufahamu na akili unapokuwa unaendelea kumtumikia Mungu. Moja kwa moja unaenda kujaribia. Ndio maana sasa twende sawa hapa, msikilizaji. Hawa watu wakasemezana wao kwa wao kwamba yule Mr. Ndoto, jamani, walimpa na jina Bwana wa ndoto. Mungu akishaweka kitu ndani yako, watu wanakupa jina. Sio kwamba wanakupa jina kwa sababu wanapenda wanachokifanya. Wanakupa jina kwa sababu wana hila ndani ya moyo yao. Ni hivi, mimi nimeshuhudia rafiki yangu mmoja nikiwa chuo, alikuwa anapenda kuniita mchungaji. Ananiita mchungaji. Sipoje nikamwambia rafiki yangu, ukiona mtu anakuita jina zuri, muogope sana. Mtu anaweza kukuita mtumishi. Sio kwamba si kila anayekuita mtumishi anapenda utumishi wako. Ndio dunia ilivyo. Na ndicho Biblia inachofundisha. Yule Bwana wa ndoto anakuja. Wakati huo umeshapanga Mungu. Bwana sifiwe sana. Amen. Biblia inafundisha nini? Unapokuwa na matokeo chanya kwenye maisha. Idadi ya wanaokuwazia mema inapungua. Lakini hapo unapokuwa na matokeo chanya kwenye maisha, idadi ya watu wasioonekana kwa macho ya nyama wanaokusupport ni kubwa na inaongezeka. Nirudie. Unapokuwa na matokeo chanya kwenye maisha, idadi ya watu wanaokusupport inapungua katika macho ya nyama. Lakini katika ulimwengu wa roho, idadi ya watu ambao watakuja
wanakuja kusimama na wewe inaongezeka siku hadi siku. Kwa sababu wote ambao wameandikwa kwenye Biblia ni wale ambao walikuwa na matokeo. Kuna watu ambao hawakuwa na matokeo, tumeona kwenye Biblia, tumesoma hiki kitabu cha Mwanzo kizuri sana na kimekuja kwa wakati sahihi. Watu ambao walikuwa hawana matokeo, hata sasa hivi historia yao zinafanya sipo chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo watu walianza kupanga kumuua Yusufu. Lakini shida ni nini? Ndoto. Tuendelee. 19 wakasemezana wao kwa utazama ile bwana ndoto na shida. Haya, twende tukamuue. Jamani, twendeni tukamuue. Kwa sababu gani? Na kumtupa katika birika moja wao. Yaani tumuue, alafu tumtupe kwenye birika moja wao. Biblia inasema hivi. Nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Tuendelee vizuri hapo. Wakasema hivi, naomba nijieleze hapa kwa lugha nyepesi. Wakasema hivi, twendeni sasa, kwa sababu yule jamaa wa ndoto tayari anakuja. Twendeni tukamuue. Baada ya kuwa tumeshamuua, tunamtupa kwenye birika. Tukishamtupa kwenye birika, Biblia inasema nini? Tutajua na tutaona ndoto zake zitakuwaje. Hao ni wanafamilia, ni watu na level ya familia. Wanasema hivyo, twendeni tukamuue ili tujue ndoto zake zitakuwaje. Nataka niende sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kinachosababisha watu wakuchukie, watu wapange kukuua, watu wapange kukunyonga, watu wapange kukusema vibaya, watu wapange kukutangaza vibaya, sio wewe na mwili wako, ni kilichoko ndani ya mwili wako. Yaani hifadhi ya Mungu ndio inayochukiwa, sio wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitoe mfano. Siku moja mtu mmoja akanisimulia, gari lilitekwa, waliweka magogo, gari linakuja likashindwa kupita, likasimama pale. Wakamkamata yule mtu mwenye gari, wakamwonyeshia bunduki, akatoa funguo, wakafungua kwenye container, wakaiba mali zote. Baada ya hapo walipochukua mali zote, gari liliacha. Ndicho kinachofanyika kwenye maisha. Yaani shetani hakutafuti wewe, wala ndugu zako adui zako hawakutafuti wewe, wanakitafuta kilichopo ndani ya wewe. Sasa watu wengi wakishaona mazingira kama haya huwa wanachanganyikiwa. Usichanganyikiwe. Unapoona mazingira kama haya Yusufu aliyapitia, Biblia imeandikwa ili mimi na wewe tusaidike. Yusufu hakutafutwa yeye, ndio maana mstari utangulia akasema kwamba ile bwana wa ndoto kwa kilichochukiwa ndani ya Yusufu sio Yusufu, bali alichukiwa Yusufu kwa sababu ya kile kilichokuwa ndani ya Yusufu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatuchukiwi na hatukuchukiwa, ila kilichokuwa ndani yetu kitachukiwa. Huu mwili ni kama gari, kama boksi, lakini nimebeba almasi. Kwa kitakachokuwa kinatafutwa sio huu mwili, ni almasi iliyopo ndani yetu. Sasa tunatakiwaje kulinda? Yusufu anatufundisha jambo moja, kwamba tunapokuwa tunaishi na watu lazima tujue ya kwamba wanatafuta kutuua ili kuua. Hawatafuti kutuua ili tupe, wanatafuta kutuua ili kuua. Sasa nija anasema hivi, yule jamaa wa ndoto twendeni tukamuue. Kwa hiyo sasa ili tujue ndoto zake zitakuwaje, kwa hiyo wanataka kumuua Yusufu ili kuua, hawataki kumuua Yusufu ili kumuua. Kwa hadi kwenye maisha adui hawataki kutuua sisi, bali wanataka kutuua sisi ili waue. Kwa walitaka kumuua Yusufu ili waue ndoto ya nani? Ya Yusufu. Usikubali ndoto yako iuawe na ujinga wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu ni mlinzi wetu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende sana. Watu wengine wanashuhudia kwamba Mungu aliniokoa. Na huu ujinga ukiendelea sana, kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu kifo kutokea, ukapotea katika ulimwengu. Kwa wanajisifu kwamba Mungu aliniokoa. Lakini nataka nikwambie, Mungu kama amekuokoa, Mungu ametaka kuokoa kile kilichopo ndani yako. Yusufu aliambiwa ya kwamba yule bwana wa ndoto anakuja, twendeni tukamuue. Hapo anasema hivi, ili kisha jamani, hapo anasema namba twende sawa, kisha tutaona
zitakuwaje ndoto zake, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa hii ni picha ambayo Mungu anatuonyesha kwamba yaani haui ili wewe ufe, anaoa ili kilichoko ndani yako kife. Ndicho ambacho kinafanyika. Tuendelee. 21. Reubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, jamani, si tumekubali kwamba tukamuua, si tumesikilizana kwa umoja, sasa naomba tusimue, tusiende kumuua. Reubeni alisema hivi, tusimue. 22. Reubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyoko nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Akasema, sasa kweli tumuue, tumekubaliana, lakini mimi naomba tusimuue. Mimi Reubeni, wala ambao tulikuwa pamoja kule nyuma, tunajua Reubeni nani. Akasema tusimuue, tufanye hivi, tukamtupe kwenye ile birika. Jinsi mlitaka tumtupe Yusufu wakati ambao ameshakufa. Sasa mimi naomba tusimuue, ila tukamtupe tu kabla ya kumuua. Ya nini kumwaga damu sio na hatia? Tuendelee. Lengo leo lilikuwa ili baadaye atafute namna amrudishe kwa baba yake. Yaani amrudishe kwa baba yake anayempenda. Kwa Biblia inafundisha hivi. Ukikaa katikati ya watu ambao hawakupendi, ni hatari kubwa. Ndio maana Reubeni alikuwa anapambana hapa, tunaona mbele. Alikuwa anataka ili baadaye amuibe Yusufu kwenye lile birika, halafu ampeleke kwa baba yake ili akaendelee kuwa salama. Unapokaa katikati ya watu ambao hawakupendi, unajiweka hatarini kwenye nyanja zote za maisha yako. Ndio maana miongoni mwa kitu ambacho Mungu anapambana ni kutafutia mtu ambaye anaweza kukupenda, wenda basi kwa sababu, ingawa si wakati wote, lakini kwenye ule wakati ambao Mungu anataka atimize jambo lake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo wewe akamwambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyoko nyikani. Yaani leo wewe ukitakaangalia alikuwa na kiini. Naomba tufuatane hapo kwenye mstari wa 22. Akasema mtupeni, sio tumtupeni. Hapo naomba tusome hapo 22. Akasema mtupeni. Hii kiasi cha roho mbaya kimepanda. Mtupeni kwenye birika. Maana kwa ufupi leo nilikuwa nani? Amejiondoa. Kama mimi simsiki. Mtupeni. Sasa kwenye katikati ya maadui, Biblia inafundisha ya kwamba kuna mtu mmoja mtupeni. Katikati ya maadui. Unapoona unaishi katikati ya maadui, usiwachukie watu wote. Kuna Reubeni wako kwa ajili ya maisha yako. Anakupenda. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa akasema mtupeni, yaani huyu jamani mjanja sana. Akasema tena tumtupe kwenye birika lililoko nyikani. Yaani maana kwa ufupi, maeneo ambayo hata mafuriko kutokea itakuwa nini? Ngumu. Hebu tujifunze kitu kimoja. Kwenye Agano Jipya kuna birika lililoitwa Bethesda, ambapo wagonjwa walikuwa wanachovya wanapona. Kama tunakumbuka katika kitabu cha Yohana kama sikosei 9, ilikuwa birika lililoitwa Bethesda. Sasa lile birika walikuwa wanajichovya maji yanapochemka halafu wanapona. Tunakumbuka yule mama ambaye yule mtu ambaye alikuwa ana changamoto, alikuwa anashindwa namna kujichovya. Yesu akamtokea akasema kwamba jitio tunafanya na uende. Sasa hili birika ambalo tunalizungumzia ilikuwa linapatikana kule Dothan, ambako anatokea mifugo ndugu wa Yusufu. Ilikuwa ni tofauti. Hili lilikuwa halina nini? Maji. Kwa hata muda ambao alitupwa kwenye lile birika, maana yake maji